washanga mimi. Na maski iko wapi kijana? Sinatembea peke yangu ni nini? Unatembea peke yako watu wa gari wanaendesha gari peke yao na mimi pia natembea. Uko na gari? Uko na gari? Sinatembea peke yangu. Uko na gari ba? I'm not a Liverpool fan. Why are you arrested? Hauna gari bwana. Simulisema mtu akiendesha gari peke yake si lazima. Nani alisema? Nani alisema? Si government. Na mimi natembea peke yangu. Mimi si government. Put on a mask. Mimi niko peke yangu. Why you wear mask? Amuka, amuka, amuka twende. Amuka. Sinatembea peke yangu ni nini? Sinatembea. Amuka bana. Wewe ba. Ni nini? Ndio mnasumbua watu sinyo. Sana nani anasumbua watu wachana na mimi. Nakupiga wewe. Stop touching me. Social distance. Amuka twende. Wacha ukiwa social distance mama yako. Social distance. Social distance mama yako bana. Keep a distance. Sasa mimi hauna mask. Leave me alone. Shame on you. I'm walking alone. Wachana na unanumiza bwana. Ni nini unanumiza? Amukaenda, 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 amukaenda. Mulara si watu na watu wanatembea peke yao. Wachana na mimi. Hivi tu yako yana nao huko hiyo. Mbafu.